Section of Kitui leaders have backed the Mung Bean Bill that was sponsored on the floor of the Senate by Kitui Senator Enoch Kiyo Wambua. Now, according to Kitui Minister for Agriculture, Mbaya Kimwele, the bill aims to boost green grams farming across Kitui and other areas. He says that the bill, if signed into law, will help reduce the influence of brokers who have been major beneficiaries at the expense of the farmers. We have mapped out all the FPOs and those arrangements where the FPOs which are in value chain ya ndengu tumeangalia pia gategi tuone kama tutawapatia pesa kama wao amuamua afanya watafanya packaging value addition waamua wataongeza farmers wataongeza members. Mkulima ajulikane ni nani analipa, analima ndengu, na ni mashamba ekari ngapi zinalimwa ndengu, niposa serikali iweze kupatiana ile nguvu ya kipesa ambayo inahitajika kuweza kusaidia wakulima. Vile vile itasaidia kutoa wale wanaitwa brokers, ambao wamekuja wanadanganya wakulima hapa chini, wananunulia wakulima wa ndengu pesa ya chini, na wanaenda wao wenyewe kujifaidi.